Mungu hakufanya makosa kuyumba dunia na walimwengu. Ila walimwengu wana shida sana. Kuna miaka mingi sana imepita, kiti cha ukuu wa wachawi hakijapata mrithi. Mchukue, peleke kwenye makaburi ya nabii. Uhakikishe unamlaza kwenye kaburi la mwanamke. Njiani usiongee naye lolote lile. Asikulaghai kwa laghai aina yoyote ile. Maana ukimsikia, anakupeleka kwenye makaburi ya Sabi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbir! Takbir! Ebu gue tingisa kichwa kwa. Tingisa kichwa. Tungalewani ya tulewani! Mganga. Ebu sini angalie kwa wasi wasi. Itongo. Hivi unanifahamu mimi au unifahamu Itongo? Nipe nafasi ya kwenda kumuua Ebu. Sikupi nafasi, nakupa vibao, nakupa mikono. We! Huyo mzee amjui mama eh? Subiri narudi sasa hivi. We hakikisha wewe endelea na safari yako. Mama ni hatari zaidi. Mama nampelekea simu sasa hivi. Mimi sio fala. Sio fala, sio mjinga. Siwezi kumuua. Mtu akufa ni ebugwa. Mpo wengi. Mwanadamu ana vitu viwili vya kuchagua. Kumtumikia Mwenyezi Mungu au kumtumikia shetani. Shetani coming soon.